أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kupata zawadi hizi za kupata utulivu wa nafsi, kufunikwa na rehma na kuzungukwa na malaika, na tutaje Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya wale waliokuwa mbele yake. Allahumma amin. Bado tunaendelea na suratu Al-Mu'minun, tuko aya ya 81. Tuko katika mtiririko wa aya ambazo kwamba zinaendelea kuwakinaisha wale makafiri wasiokubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni makafiri wa zama hizo na hata makafiri tulionao wa sasa hivi wanaoabudu masanamu, bado ni dalili kwao. Hii Qur'ani haikushuka ni sheria kwa ajili ya watu wa zamani tu, mpaka sasa kwetu ni sheria. Kama ilivyokuwa imeshuka pia ni hoja za kukinaisha kwa wale waliokutwa wanaabudu masanamu, bado itaendelea kuwa ni hoja ya kukinaisha kwa wale wanaoendelea kuabudu masanamu au kuabudu wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aya ya 81 baada ya kuona aya zilizotangulia ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizitaja ndani yake kuwapa kama aina fulani ya challenge, wakarinishe au waweke katika kulinganisha baina ya Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye kwamba katuumba sisi kama wanadamu, akatuwezesha kuona, kutuwezesha kusikia, akatuwezesha kuwa na moyo na kama tunafahamu, na pia vile vile akatueneza katika ardhi kwa makusudi kutufanya tumeenea kila eneo tukawa tunaishi. Yote malengo ni kuhakikisha ile lengo lake la kwanza, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Uwepo khalifa ni kuenea katika ardhi yote, uwepo wanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatutawanya kila mahali watu wamekwenda kuishi, kama tulivyotangulia kusema, mpaka maeneo ambayo kwamba ni pagumu kuishi, lakini bado mwanadamu tamkuta kaenda ameishi. Hayo yote ni katika uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio aliyefanya yawe. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia, je, hawaoni hayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia katika nafsi zao katika kuendesha huu ulimwengu. Na pia Mwenyezi Mungu akaja kwenye aya ya 80 kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio anayehuisha na kufisha, na yeye ndio anayefanya mabadiliko ya mchana na usiku. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya 81 tunaanza nayo leo, anaonyesha kiasi gani bado ukaidi upo na watu hawajaathirika na hii Qur'ani kuizingatia kwake. Bado wanaona kwa kuwa hawana imani ya mustakbal au maisha ya akhira, wanaona kila wanaoambiwa kuhusu adhabu au pepo au matokeo yoyote wanaona kama vile ni ngojera tu. Ndio maana alikuwa akisema bal qalu mithla ma qala alawwalun, bali walisema mfano ya yale waliosema kwa kabla yao waliotangulia. Qalu, walisema nini? Walisema aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun, kwamba sisi tutakapokufa na tukawa mchanga tena ikawa ni mifupa isoko iliondolewa iloliwa nyama yake kabaki mfupa mitupu, a inna lamab'uthun, je, tutafufuliwa kweli turudi tena baada ya kuwa tushaoza? Laqad wa'idna nahnu wa abauna hadha min qabl in hadha illa asatirul awwalin. Hakika sisi tuliahidiwa haya sisi na baba zetu haya kwamba tutakufa, tutafufuliwa, tumeshahidiwa kitambo. In hadha illa asatirul awwalin, hikuwa haya hizi habari isipokuwa ni visa vya uongo vya watu wa zamani.
Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuonyesha challenge yao ya kibinadamu waliokosa imani, kwa kuwa bado hawajaadhibiwa, kwamba wamekuwa na aina fulani ya ujasiri kukaidi amri na kumfanya kujaribu kumhoji hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba kama hayo ni amba kwamba unayaahidi tuogope siku ya Kiyama tutafufuliwa, mbona hizo ziko kitambo, muda mrefu, hata waliotutangulia kumetokea nini? So umeahidiwa haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake hakushusha adhabu ili waonyeshe, bado akaendeleza hoja. Kama tulivyotangulia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaka hii dini simame kwa hoja, sio kwa vitisho, sio kwa ulaghai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeweza kuifanya hii dini yafatika haraka kwa kuweka masalih au kuleta vitisho kiasi kwamba usipofuata unafanyaje, unadhurika. Bali kwenye kipindi kilichokuwa kigumu kabisa, bado Mwenyezi Mungu alichelewesha nusra kwa maksudi, ili kweli ajulikane na muongo ajulikane. Kama kipindi cha mwanzo cha masahaba walikuwa wakipata tabu mpaka wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye Kaaba, wakamwambia kutuombee nusra. Manake nini? Hali ya maisha ya Makka ilikuwa ngumu, imefika mahali huna amani, watu wanapigwa, wanadhalilishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko pale kwenye Kaaba akakasirika, akamwambia wa kabla yenu ilikuwa wamefika mahali Mwenyezi Mungu hakuwashushia nusra, akawaacha kwanza mpaka wakaadhibiwa, wakachukuliwa, wengine wakakatwa vipande viwili kwenye kwa msumeno, lakini havikuwafanya waache dini yao. Kwa na nyinyi fanyeni thabati, kuendeleeni kuwa mko sawa sawa, mnaitetea. Yote ni kwamba sisi kama Waislamu tumejengwa kupambana. Mwenyezi Mungu angetaka hii dini yake, lolote linalofanyiwa uadui dhidi ya dini, angeshusha malaika mmoja tu, si lolote si chochote, hawa wanadamu wote na nguvu zao zote, wala haya madhila tunaoishi nayo yasije kuwepo. Mwenyezi Mungu angetaka kuwa sisi sio ni watu wa kuitetea hii dini, lakini kafanya kwa maksudi. Sisi jukumu letu ni amri bil ma'ruf wa nahi 'anil munkar, kufikisha dawa, kuamrisha mema, kukataza uovu. Hiyo si kazi ya malaika. Malaika ni kutusaidia pale tutakapokuwa kweli, na ndio maana walishuka katika vita vya Badri na vita vinginevyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutoa hoja ambapo zitawasaidia hawa makafiri kukubali Uislamu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, waambie, limanil ardhu wa man fiha in kuntum ta'lamun, hii ardhi ni ya nani na vilivyomo ndani yake ikiwa nyinyi kweli mnatambua. Ardhi tuijua ukubwa wake, kwamba unakwenda ardhi 7 chini. Ardhi tuijua vizuri, vingapi vinatoka vinatoka kwenye tumbo la ardhi. Tunajua kiasi gani mwanadamu anapata maslaha kupitia ardhi. Wacha hivi vya juu ambavyo kama ni vya kuota tu, watu wanakwenda kilometers chini kwenda kutafuta madini ya thamani. Watu wanapata kupitia ardhi taka, unapata nguvu, energy ambayo kama ni kupitia petroli, gesi. Ardhi hiyo vyote ni vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa waulize ewe Muhammad hawa, qul limanil ardhu wa man fiha in kuntum ta'lamun, waulize kwamba hii ardhi na vilivyomo ndani ni vya nani ikiwa nyinyi mnajua. Kitu cha kushangaza, utaona jawabu Mwenyezi Mungu amelitoa atakalolitoa hawa, pamoja na kwamba bado hawamkubali Mwenyezi Mungu, lakini wanajua vile vile kwamba uungu wa kweli si wa masanamu. Uungu wa kweli ndio pekee unaoweza kumiliki ardhi na kuifanya kuwa na vile vilivyomo ardhini. Lile sanamu wamelitengeneza wao wenyewe, wajua wazi hilo sanamu lenyewe limetengenezwa kutokana na ardhi, si udongo, si jiwe.
Kwa hiyo vipi awe yeye ndo mtawala wakati yeye mwenyewe katengenezwa kutokana na hili? Na vipi sanamu kama ilivyokuwa halileti madhara wala manfaa, vipi liwe limetengeneza manfaa? Kwa hiyo walikuwa wanajua, ndio maana Mwenyezi Mungu akasema sayaquluna lillah, kwamba hivyo yani hiyo ardhi na vilivyomo vilivyojengwa vilivyotengenezwa humo vyote ni vya Mwenyezi Mungu. Kul afala tattaqun, sema basi waambie, kwani hamuogopi? Labda kwa nini wanakiri lakini bado hawaamini? Walikuwa wakiamini kwamba uwepo wa Mwenyezi Mungu mkuu yupo, lakini haya masanamu ni kama wasila, ni kama njia ya kumfikisha kwa Mungu mkuu. Ni kama walivyokuwa wakisema ala lillahi dinul khalis, kwamba hakika dini iliyo safi ni Mwenyezi Mungu. Walladhina ittakhadhu min dunihi awliya illa liyuqarribuna zulfa, kwamba ilikuwa wale ambao kwamba wamemfanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu ndio mlinzi wao, walikuwa hawakuwafanya isipokuwa kwa ajili ya kukurubisha tu. Kwa hiyo walikuwa wanajua kwamba Mungu wa kweli yupo. Mwenyezi Mungu anaendelea kuwahoji na kuwa challenge kwa kuambia, kul, sema ya Muhammad na uambie, man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshi al-azim, nani ni Mola mlezi wa mbingu zote? Anza na ardhi. Sasa ni mbingu ambapo ndio kubwa zaidi, ndio kubwa zaidi. Kul man rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshi al-azim, nani Mola mlezi wa mbingu zote saba, wa rabbul arshi al-azim, nani Mola mlezi wa arshi tukufu. Hapa arshi iko juu, mbingu zote ziko juu. Kwa nini vikabaguliwa baina ya mbingu na arshi? Kwa sababu tukizungumza arshi ni ule utawala mkuu wa mambo yote. Tukizungumza arshi ni utawala wa hizo mbingu zote na pamoja na ardhi zote, na ni utawala wa vilivyomo kote kwenye mbingu na ardhi. Ndio maana ikatajwa kiupekee, sayaquluna lillah. Jawabu jingine hakuna zaidi ya hili leo lilozungumzwa mwanzo, kwamba watasema hiyo Mola mlezi wa mbingu zote na hii arshi takatifu ni vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayaquluna lillah kul afala tattaqun, mwanzo wameambiwa afala tadhakkarun, je, hamkumbuki? Hamzingatii hilo? Lakini hapa wameambiwa afala tattaqun, je, hamuogopi? Nini matokeo ya kukataa Mungu kwa Mwenyezi Mungu ambaye kama anastahili kuwa ndio Mola? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea tena aya hii ya 88, qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume awaambie, qul, sema ya Muhammad, man biyadihi malakutu kulli shay, nani ambaye kwamba kwake yeye ndio ana ufalme wa kila kitu, ana utawala wa kila kitu. Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, naye ndio anayelinda wala halindwi na yoyote. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, ay yamna'u wala yumna'u minhu, anazuia lakini yeye hazuiliwi. Waqila yujiru yu'minu man sha, anampa amani amtakaye. Wala yujaru alayhi, ay la yu'minu man akhafa, hapewi amani yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ashamwandikia kumpa hofu. Jiwar katika Kiarabu ipo ile kwamba mtu, mfano umekwenda mahali alafu umekoseshwa amani, kwa maana unaweza kupigwa, unaweza kufanya uadui, alafu mtu wa ule mji mtu yote katika watu wenye heshima zao wenye itibar kubwa wanasema huyu yuko katika jiwari yangu, yuko katika dhamana yangu.
Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Taif, alipoingia katika jiwari ya mtu, kwa sababu alikuwa hamna amani. Alipoingia kwenye dhamana ya mtu akawa na amani. Hiyo ndio ilikuwa ada za Waarabu zamani. Mtu ambaye kwamba alikuwa akiingia kwenye mji halafu anakosa amani, anaomba kama himaya kutoka kwa mtu ambaye kwamba yani anajulikana, akisema huyo asiguswe, haguswe. Sasa Mwenyezi Mungu yeye yujiru wala yujaru alayhi, yeye Mwenyezi Mungu anazuia watu wasipate madhara, lakini hakuna anayezuia kwa yule aliyetaka apate madhara asipate madhara. Si tumeelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazuia watu wasipate madhara, ndio kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata wakikusanyika ulimwengu mzima ili wakunufaishe na kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wakunufaishe na jambo, basi hawatakunufaisha isipokuwa kile alichokuandikia Mungu. Na kama watakusanyika wote ili wakudhuru, basi hawatakudhuru isipokuwa kile alichokuandikia Mwenyezi Mungu. Hii ndio kama tafsiri wala kama ya kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema, wa huwa yujiru wala yujaru alayhi. Sayakuluna lillah, kwamba huo ufalme, nguvu hizo ni wa Mwenyezi Mungu tu, hamna mwingine. Qul fa anna tusharun, sema waulize Muhammad, basi nyinyi madanganywa vipi? Vipi mnahadaiwa kwamba kumbe mwajua Mungu wa kweli ni yule ninayemlingania mimi? Vipi mnahadaika bado kuabudu masanamu? Naabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli, mwenye nguvu zote hizi, mwenye umiliki wote huu, mwenye ufalme wote huu mnaotaja. Bala atainahum bilhaq, bali sisi tumewaletea hii haki. Wa innahum lakadhibun, lakini ni waongo, wanajua ukweli ni upi, wanajua haki ni ipi. Mattakhadha Allahu min waladin, Mwenyezi Mungu hana mtoto yoyote. Wama kana ma'ahu min ilahin, wala yeye Mwenyezi Mungu hana Mungu mwingine yoyote wa kumsaidia, kwa maana ana wasaidizi. Mimi ndio Mungu mkubwa, kuna waungu wengine hakuna. Sisi kama binadamu, manzila yoyote utakayoifikia utahitaji wasaidizi. Uwe ni rais, utahitaji wasaidizi wako. Uwe ni mfalme, utahitaji wasaidizi. Lakini Mwenyezi Mungu hana msaidizi. Yeye Mwenyezi Mungu ni ghani, Mwenyezi Mungu ni qawi, anajitosheleza, ana nguvu, kila kitu kwake yeye kiko ndani ya uwezo wake kwa 100%. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, bal atainahum bilhaq, bali tumewaletea hii haki. Wa innahum lakadhibun, lakini wao ni waongo. Mattakhadha Allahu min waladin, Mwenyezi Mungu hana mtoto yoyote. Wama kana ma'ahu min ilahin, wala Mwenyezi Mungu hana Mungu mwingine. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, na kama lau iko hivyo kwamba kuna waungu wengine, basi kila Mungu angeondoka na kile alichokiumba. Wala ala ba'dhum ala ba'd, na wangeshindana na kuwashinda wengine juu ya wengine. Subhanallahi amma yasifun, na Mwenyezi Mungu ametakasika na yale ambayo kwamba wanamsifu nayo Mwenyezi Mungu, bali ni alimul ghaibi wa shahada. Mwenyezi Mungu ni mjuzi ya yale ambayo kwamba yamefichikana, yani yasiri, wa shahada, na yale ya dhahiri. Fataala amma yushrikun, ametukuka Allah subhanahu wa ta'ala na yale wanayomshirikisha nayo. Bali Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliposema bali atainahum bilhaq, ay bilqawli sidq, hii kauli ya kweli. Na pale aliposema wa innahum lakadhibun, kwamba ni uongo wa nini? Ni pale waliponasibisha kwamba malaika ni banatullah, kwamba malaika ni watoto au mabinti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu baada ya hapo tu alipotaja kwamba ni waongo, akakana uwepo wa mtoto kwake wala kuwa na wasaidizi, akasema mattakhadha Allahu min waladin,
Mwenyezi Mungu hana mtoto yoyote. Wacha kuanzia kina walionasibishwa Uzair ibn Allah ama Masih ibn Allah, hata hao malaika ambao kwamba tunajua sote, yani malaika wingi wake, uwepo wao, na kwamba walivyoumbwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba, hakuna nafasi yoyote kuwaweka wao katika manzila yoyote zaidi ya kwamba ni viumbe vya Mwenyezi Mungu alivyoumba. Huwezi kusema ni watoto. Wama kana ma'hum min ilah, hana Mwenyezi Mungu waungu wengine ambao kwamba utasema ni wasaidizi, basi kwa hiyo wale masalamu ndio itakuwa ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. La, bali maana yake lau kanat ma'hu alihatun lamfarada kullu ilahin bi khalqihi, kama ingekuwa kuna waungu wengine basi kila Mungu angetaka ufalme wake. Vipi awe chini ya kivuli cha mtu mwingine? Kila Mungu kile alichokiumba angekichukua akakiweka chini ya utawala wake. Wala ala ba'dhum ala ba'dh, na kila mmoja angetaka kuwa mkubwa, mshindi, awe ndio superior, mwenye kutawala mtu mwingine. Na ndivyo ilivyo wafalme. Wakiwepo eneo moja, kila mtu atakufanyaje? Ni kama vile walivyosema Waswahili, watu wale hawakai zizi moja, nini? Mafahali wawili hawakai kwenye zizi moja. Kwamba unafika mahali kila mtu atakawe na utawala. Na hata leo nchi zetu hizi ambazo kwamba zipo, yule anayejiona sasa hivi ana nguvu kubwa, hataki mmoja mwingine adhihiri awe anafanana na nguvu zake. Hii ndivyo tulivyo kama wanadamu. Hataki mtu mwingine afanane na yeye, anataka endelee kutawala mambo, kutahakamu. Hii ndio tabia. Kwa hiyo hata kama ingekuwa pana waungu wengine, bado ingekuwa hakuna amani. Kila Mungu angechukua kila alichokiumba akakijitengenezea territory yake, utawala wake, na pengine wale wenye nguvu wangejitahidi wale wadhaifu wa wameze. Subhanallah amma yasifun. Hii ni tanzih, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu na sifa hizo walizotaka kumpa nazo, ni kuwa na watoto na kuwa na mshirika, kwamba malaika ni watoto wa Mwenyezi Mungu, na pia kuwa na ushirika ni hawa masanamu wanaoona kwamba ndio wanaokurubisha wao kwa Mwenyezi Mungu wa kweli. Hao wote Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anawakana. Kul, sema Muhammad, rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin. Sema Muhammad, imma turiyanni ma yu'adun, kinionyesha adhabu walioahidiwa. Ikiwa itafika mahali unataka kuadhibu, basi rabbi fala taj'alni fil qawmi adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu usinijalie mimi katika kundi la watu madhalim, niondoe, nisiyaone, nisiwepo pamoja nao wakati nini? Wakati nashuka adhabu. Bal akhrijni minhum, niondoe katika wao. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun. Wala usije ukaona kwamba labda halje hili jambo la kuwaletea wao adhabu na wewe upo unayaona, usije ukaona ni jambo kubwa litakuwa gumu. La, bali sisi ni waweza wa kufanya hivyo. Na Mwenyezi Mungu anasema wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, na sisi ni waweza wa kuonyesha tuliyowaahidi. Kile ambacho kwamba tumetaka kuwafanyia wao katika adhabu, tuna uwezo wa kulileta ukawa unaona, na wewe ukiwa hata uko unaona usiathirike. Idfa billati hiya ahsanu sayyi'ah nahnu a'lam bima yasifun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anampa mwongozo mtume namna ya kudili, namna ya kutaamal na huu upinzani, namna ya kutaamal na huu ujinga waliokuwa nao, anamwambia idfa billati hiya ahsanu sayyi'ah, ondoa uovu kwa lile lilokuwa zuri. Usishindane nao. Mtu akifanya ubaya wewe usiwe, manake unabadilika kuwa mbaya kama yeye. Wewe baki kuwa mzuri tu, ondoa ubaya wake kwa kufanya jema, kwa zuri. Nahnu a'lam bima yasifun, sisi tunajua yale wanayoyasema. Sasa hapa Mwenyezi Mungu aliposema idfa billati hiya ahsanu sayyi'ah,
amara bisafhi wa makarimil akhlaq. Mwenyezi Mungu hapa amemwamrisha kusamehe, asamehe, avumilie na asamehe. Asafu kufuta kabisa. Asafu sio ile wasaga roho tu kwamba wasamehe huku umekaa nalo. Asafu aljamil ni ile kunafuta kabisa. Wa makarimul akhlaq, makarimul akhlaq, tabia njema katika rad. Manake nini? Leo hao wanaokufanyia uadui, waliofika daraja mpaka kutaka kukuua na adha kubwa, bado wewe una dhima, una shughuli, una jukumu la kuwalingania. Ndio leo wewe, kama ilivyokuja hii principle, usimchukie anayefanya maasi, chukia uasi wenyewe. Kuna mlevi, chukia ulevi, yule mlevi endelea kumlingania, usimchukie, mkoe. Kuna mtu anasifiwa na uzinifu, si mwenye kujiheshimu, chukia uzinifu, chukia kutojiheshimu. Lakini yule ambaye kwamba hajiheshimu na mzinifu, usimtupe, endelea kumfuata, muokoe, bado ni ndugu yako, wewe una wajibu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufika mahali hao bana ni makafiri kwa heri, la, bado aliwalingania. Ndio maana anaambiwa idfa billati hiya ahsanu sayya nahnu alam bima yasifun, ondoa uovu kwa kutenda jema, sisi ni wajuzi na tunajua yale wanayoyasema. Fama kana sasa amara bisafhi wa makarimil akhlaq. Mwenyezi Mungu ameamrisha watu kufuta iliyoko katika vifua na tabia njema, kwa maana namna gani una taamal na yule ambaye kwamba anakuonyesha kabisa anakupinga, hakukubali. Hiyo ni kwamba na Mtume. Na sisi kwa watu wa dawa, vipi ujipambe na tabia njema? Ni kwa kuangalia namna gani utaishi mpaka na yule ambaye kwamba anavunja zile sheria, uendelee kumlingania. Fama kana minha li hadhihi al-umma fima bainahum fahuwa muhkam baqin fi al-ummati abada, kile ambacho kwamba yani kipo katika hii umma, hiki kitaendelea kwamba ndio katika sheria ya kuendelea kuishi nayo abadan. Nayo nini? Tabligh risala, amri bil ma'ruf wa nahy anil munkar, kufikisha ujumbe, kuamrisha mema, kukataza maovu. Hii itaendelea kuwa lazima iendelee. Nahnu a'lam bima yasifun, sisi tunajua zaidi kwa yale wanayomsifu Mwenyezi Mungu, nayo ni ile kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwamba ana waungu wengine wamsaidizi, lakini pia ule kusema kwao malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu. Qul rabbi, sema ya Muhammad, imma turiyanni ma yu'adun, ewe Mola wangu mlezi, ukinionyesha adhabu walioahidiwa, rabbi fala taj'alni min fil qawmi adh-dhalimin, basi usinijalie ewe Mola wangu mlezi katika watu walikuwa wamedhulumu, yani niondoe ikiwa hiyo adhabu itashuka. Wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum laqadirun, na sisi kukuonyesha yale ambayo kwamba tumewaahidi tunaweza kufanya hivyo, na wewe humo na usiathirike, au tukakutoa na tukaendelea kuadhibu. Idfa billati hiya ahsanu sayya, ondoa uovu kwa kutenda mema. Nahnu alam bima yasifun, sisi ni wajuzi zaidi wa yale ambayo kwamba wanayasema. Hadha wallahu alam. Kwa upande wa tafsiri tutaishi hapa, tutaangalia miongozo mingine ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anampa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Anaendelea kupewa nguvu namna gani ya kutaamal na ule ukaidi na ule upinzani kutoka kwa makafiri wa Maka. Wallahu a'lam. Inshallah kipindi hiki tuangalie maswali matatu leo inshallah. Tunaanza, kuna mtu anasema swala la kuapa, ameapa mtu kwa kulazimika. Mfano, kuna mtu mwingine, kuna watu waovu wanamtafuta mtu ambaye kwamba unajua hakufanya kosa, wanataka labda wamdhulumu au wamue, alafu akaja kwa kukuta kukwambia umemwona fulani, sijamuona. Basi ukimwona
tuambie. Wakakwambia bwana, tena hapa ukimuona utatuambia. Na wewe wajua kabisa hao jamaa madhalimu, wakimuona utamuonea. Sasa na wao wana nguvu. Ukiambia mimi si yapi, ukimwona naweza nisikwambie, itakuwaje? Tutakwenda kuwa wewe. Sasa ukalazimika kusema wallahi, ukimwona nitawaambia. Huko wajua mimi sina nia kuambia, kwa sababu hawa ni madhalimu, watamuonea. Nini hukumu ya kiapo hiki? Naam, kuisunusuru nafsi. Naam. Tukio kama hili limetokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikashuka aya kwa yule ambaye kwamba alilazimika kumsema Mtume na kumtukana Mtume kwa kuwa aliwekewa panga, mpaka ikashuka aya illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule ambaye kwamba amelazimishwa lakini moyo wake, kama ilivyokuja katika surati Nahl kwamba na moyo wake umetulia na imani. Yule mtu ambaye kwamba kinakamata ni yule ambaye kwamba amesema kutoka moyoni mwake kwa ridhaa yake. Kwa mantiki hiyo, nini hukumu yake? Hukumu yake, kiapo kile hakina maana yote mbele ya sheria. Kwa hiyo hana wajibu wowote ikiwa atakaa atamuona na asiseme. Ikiwa atakwenda atamuona yule pale, si aliapa kule kwamba kimuona atawaambia. Sasa akamuona lakini hakuwaambia, na alishaapa kwamba akiona tu akimuona atawaambia. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo kwamba ameiokoa kwa kutowaambia wale watu kwamba amemwona sehemu fulani yule mtu, kwa kuwa ameokoa nafsi na alilazimika kumwokoa, basi kile kiapo inakuwa hakina maana. Kwa hiyo kwa kutosema kwake bado hakuna athari yoyote ya kulipa nini? Kafara. Swali nyingine, swali la pili, mtu ana mtoto wake akasafiri kwenda nje ya nchi. Huko alipokwenda akaoa yule mtoto wa kiume, na hakumwambia mamake, kwa hiyo akafanya maamuzi pepe yake. Sasa baada ya kujua mamake, akasema kwamba yameharamika maziwa yangu aliyokunywa. Maneno ya hasira wake. Akasema tena, bwana akija asifuate jeneza langu, na sitaki nimuone. Lakini imeenda bahati mbaya, mtoto amerudi, mama umerudi pale pale, nafsi imerudi. Nini hukumu yake? Naam. Hapa kwanza kabisa kuna kosa ambalo kama amelifanya, nalo ni kujiharamishia lilokuwa la halali. Kufika kwamba wewe kujiharamishia kuonana naye mtu ambaye kwamba ni halali kuonana naye, hii ni sehemu ya makosa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Kwa hiyo kwa kosa hilo kwanza inabidi afanye tauba, hilo la kwanza. Lakini la pili ni kafara. Ni kama aliapa kwamba hataonana naye, sasa atakuwa amevunja kiapo, atalipa kafara yake. Labda inaweza kuja kwamba inawezekana hapa Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini imewekwa kafara na kwa nini imewekwa tauba? Tauba tumesema kwa sababu ya kuingilia kosa la kujiharamishia, na kafara ni ile kwamba ni kama aliyeapa kwamba hataonana naye alafu akaonana naye. Hivi ndio vitu viwili. Naam. Swali la tatu,
Mtu mwingine naye amesema aligombana labda na mke wake, alafu akamwambia mimi kula chakula cha mchana hapa leo haramu, chakula cha mchana ikikula hapa nyumbani ni haramu. Lakini wakaanza kuzungumza, saa 7 ikafika na chakula kikapakuliwa na akala. Siko nyumbani kwake, ni chakula chake, lakini ndio kashasema hiki chakula kwangu haramu cha mchana. Nini hukumu? Na nini jukumu utakalopata? La kwanza, kuhalalisha kilichokuwa cha haramu na kuharamisha kilichokuwa cha halali si kazi yake. Kwa hiyo kujiharamishia kilichokuwa cha halali nacho ni kula kile chakula chake nyumbani kwake, ilikuwa ni kosa. Kwa mantiki hiyo lazima afanyaje? Tauba, lazima atubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni sawa na aliyeapa kwamba sitokula alafu akala, kwa hiyo atalipa kafara ya kiapo, atalipa kafara ya kiapo. Kwamba kafara yenyewe ni nini? Kulisha maskini 10 au kuwavisha au kuacha mtumwa huru ambaye kwamba hayupo, na kama hivyo vitu hakuviweza kuvipata vyote, atafanyaje? Atafunga siku 3. Swali jingine, huyu mwanamke aliapa kwa kusema maneno haya, kiapo chake ni maneno haya, alisema haramu kwenu. Haya ndio maneno ya kuchukulia, haramu kwenu ikiwa nitakapoumwa mkanipeleka hospitali. Mlikana mama hapendi kwenda hospitali, ogopa sindano, ogopa nini, wallahu a'lam. Asema haramu kwenu kunipeleka hospitali nitakapoumwa. Sasa umwa na hali ashaiona kwa nzito, ni tete, ataka kakubali sasa tuseme kwenda wapi? Kwenda hospitali. Lakini wamemwambia, amesema sitopakia gari mpaka mniambie maneno yangu yale, kwa upande wa Mwenyezi Mungu nitakiwa kufanya nini? Nini jawabu? Aljawabu, kwanza kusema kwake ni haramu kwenu nitakapoumwa kunipeleka hospitali, ni kiapo iko sio kiapo. Huko ni kuonyesha kutoridhika kupelekwa hospitali bila ridhaa yake. Kwa hiyo automatic yale maneno hayana maana ya kiapo. Atakapokuwa umesema tu basi nipelekeni, automatic yale maneno, kile kizuizi kinaondoka. Kwa hiyo wataweza kumchukua yule mama na kumpeleka hospitali, na kuwa hakuna swala lolote la kafara wala kuwa amevunja kiapo chochote. Swali jingine hapa ndio tuseme la mwisho kwa sababu ndio kukwisha. Anasema nini hukumu ya mwanamke ambaye kwamba alikuwa na aina fulani ya mvutano baina yake yeye na watu wa karibu wa mume wake, kwa tuhuma ambayo kwamba yeye wala hahusiki, lakini akajikia ikafika mahali kwa zile tuhuma zilizokuwa zimeenda na ile ghadhabu na watu kuleteana maneno, akajiharamishia yeye mwenyewe kwamba watoto wake hawatoolewa na watoto wa mume wake, wa upande wa mume wake, yaani watoto wa shemeji zake au watoto wa wifi zake, ili bado ni upande wa mume, akajiharamishia. Sasa wamekwenda, maisha yamekwenda, watu wamefahamiana, wamerudisha tena udugu, wanapendana, sasa wamesameheana. Alishasema maneno yale huko nyuma kwamba ni haramu kwake kuja kuwaozesha hao. Nini hukumu? Jambo la kwanza ni toba. Kwa nini aliharamisha kilichokuwa cha halali? Yeye ni nani? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Hilo la kwanza. Ama
Kwa upande wa kuvunja ile ahadi yake ya kutoozesha ni kama vile kuvunja kiapo. Kwa hiyo kitakachofuata nini? Ni kulipa fidia, kulipa kafara. Kulipa kafara nayo ni kulisha maskini 10 au kuwavisha au kufunga siku 3 kama ikiwa hakuyaweza au ya mwanzo. Hadha wallahu alam. Tuishie hapa. Allahumma ja'al jamana hadha jaman marhuma tafarruqana min ba'di tafarruqan mu'ayyadan masuma wala tadafina wala min bainina shaqiya wala mahmuma. Allahumma ja'al al-Qur'ana bi qulubina wa nuura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba hamina wa hamina rahmin. Allahumma alimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu tilawati ana al-layli wa atrafa an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdika 'anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad.